yangu na pesa yangu nilete. Ujishikize nayo mpaka serikali ilete. Na kwa fanya vizuri hapa. Sawa. Sawa. Yes. Na huduma za afya zimeimarika zaidi taimu yetu na zinazidi kuimarika. Na zinazidi kuimarika. Jana tu nilipeana barua vijana 150 universal health care tupata msaada kutoka serikali kuu. 150 nurses, watu wa radiology, watu wa nini, hospitali. Tunaandika kazi, wataingia kwenye dispensary zote hizi kusaidia. Na dawa tumeongeza budget ya dawa. Mambo mengi tunafanya. Lakini hakuna hospitali duniani ambayo iko perfect. Kila mahali kuna kasoro kidogo kidogo. Ukienda Ulaya utakuta watu wanalalamika, ukienda America watu wanalalamika. Na wana pesa zote za dunia ziko kwao na watu bado wanakufa. Hawakufa. So tuheshimiane kama viongozi. Madam Rider, una miaka mitatu kwenye uongozi. Mheshimiwa Mudhama, una miaka mitatu kwenye uongozi. Mheshimiwa Senator, uko na miaka mitatu kwenye uongozi. Mimi niko na miaka 23. Tuheshimiane. Mimi sikujichagua. Ni hao wananchi ndio wananichagua. 97, 2002, 1997, 2013. Ukisema sasa ati nimeshindwa na kazi ya jemeji hapa, unawakosea heshima wananchi walionichagua. Kabisa. Sijashindwa kazi. Na wewe utoshi kunipima mimi kazi yangu. Njoo nikufundishe kazi yafanywa vipi. Ndio na wewe uendelee. Na mengi nimekufundisha ndio kachaguliwa. Tufanye shukrani. Kwa hivyo ninatoa ile subsidy yangu. Jamani.